Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika. Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu. Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Nilidhani mimi ndo mjanja. Kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa. Naam, huwali gani mtazamaji wa Global TV Online kupitia Global Sport pekee. Unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi Sports Lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Na leo katika habari za michezo nimekuandalia vita ya ufungaji. Bora haitamwacha mtu salama. Ligi Kuu Bara katika mzunguko wake wa 11 na inatarajiwa kuendelea leo baada ya kusimama kwa wiki kadhaa. Tangu kuanza kwa msimu huu wa mwaka 2017-2018 kumekuwa na ushindani wa hali ya juu kutokana na kila timu kuhitaji kufanya vyema ili kuweza kumaliza katika nafasi nzuri. Ligi imeonekana kuwa na upinzani mkubwa kutokana na timu kutopishana sana idadi ya pointi, hali ambayo inaonyesha wazi kuwa ushindani umeongezeka tofauti na msimu uliopita. Upande wa pili kuna ushindani mkali wa wachezaji katika swala la kufumania nyavu, ambapo mwisho wa msimu lazima tuzo ya ufungaji bora itolewe kwa mmoja. Wachezaji wamekuwa na ushindani mkali kwa kiwango cha juu, ambapo hadi sasa mabao 135 yamefungwa. Kuna wachezaji watano wameonyesha kuwa na uhodari wa kusaka tuzo hiyo ya ufungaji. Tukianza na Emmanuel Kui, alianza kwa kasi katika kufumania nyavu. Katika mchezo wa kwanza alifunga mabao 4 dhidi ya Ruvu Shooting katika ushindi wa mabao 7-0. Kwa sasa Okui raia wa Ghana ana mabao 8 ambayo mengine yamefungwa katika mechi dhidi ya Mwadui FC, Mtibwa Sugar na Njombe Mji, lakini katika mechi hizi za karibuni hajabahatika kufunga bao. Licha ya kuwa kinara wa mabao kwa sasa, kuna uwezekano mkubwa akapitwa kutokana na majeraha yanayomlazimu kukaa nje kwa muda. Mbali na hapo, hata kasi yake ya kufunga imepungua. Tukienda kwa Mohamed Rashid, mshambuliaji wa Tanzania Prisons ya Mbeya, amekuwa akitupia mdogo mdogo katika mechi kadhaa. Ni tishio kwa Okui na Aubrey Chilwa, lakini jina lake sio kubwa. Mechi ambazo ametupia ni dhidi ya Kagera Sugar, Ruvu Shooting, Mwadui na Majimaji. Uwepo wa mshambuliaji huyo kunaibua ushindani kwa washambuliaji wengine wanaosaka nafasi ya ufungaji bora msimu huu. Mshambuliaji huyo amefunguka kuwa anahitaji kufunga mabao 15 msimu huu, hivyo kusababisha kasi hiyo kuongezeka zaidi. Tukienda kwa Aubrey Chilwa, katika mechi 4 za awali za mzunguko wa ligi hakufunga bao hata moja, lakini alipoanza kazi akafunga mfululizo na kufikisha mabao 6, anamfuatilia kwa ukaribu Okui. Amefunga mabao 6 ndani ya mechi 4 ikiwa ni pamoja na kupiga hat-trick. Hivyo inaonyesha ni jinsi gani ushindani wa kufumania nyavu ulivyokuwa mkubwa msimu huu. Mashabiki wa Yanga wanaamini Chilwa akiendelea na kasi yake atampita Okui. Mechi ambazo amefunga mabao hayo 6 ni dhidi ya Kagera Sugar, Stand United, Simba na Mbeya City ambao amefunga mabao 3. Kizungumkuti ni kuwa kwa sasa hayupo kikosini kutokana na mgogoro wake kati ya uongozi, hilo linaweza kumrudisha nyuma. Shiza Kichuya amepanga kufunga mabao 14 msimu huu kutokana na msimu uliopita kumaliza akiwa na mabao 13. Hivyo kutokana na malengo yake hayo kunamfanya aweze kuongeza juhudi zaidi ya kufumania nyavu. Winga huyu wa Simba anaonyesha hali ya kutokubali kushindwa kwa kuwa hadi sasa amefunga mabao 5 katika mechi 10 alizocheza. Hivyo kuna uwezekano mkubwa akatimiza lengo lake la kufanya kasi ya ufungaji kuwa kubwa zaidi. Mechi ambazo amefunga hadi sasa dhidi ya Yanga, Mbeya City, Stand United, Mbao na Ruvu Shooting. Tukienda kwa Ibrahim Wajibu, msimu uliopita akiwa Simba alimaliza akiwa na mabao 8, lakini msimu huu ameonyesha kufanya vyema zaidi. Hadi sasa amefunga mabao 5 katika mechi 11, hivyo anaonyesha atafanya vyema zaidi msimu huu kutokana na juhudi kubwa anayoonyesha pamoja na kuwa na nidhamu. Amekuwa msaada mkubwa hasa katika mechi za mikoani ambazo ndizo amefunga mabao mengi kuliko Okui, Chilwa na Kichuya, ambapo mabao hayo mengi wameyafungia katika viwanja vya Dar. Mechi ambazo Wajibu amefunga ni dhidi ya Stand United, Kagera Sugar, Ndanda na Njombe Mji. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwa heri. Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari.
nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika. Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa. Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu. Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Nilidhani mimi ndio mjanja. Kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa. Download Globe app sasa, hakika itapendeza.